kwa sababu ujapata office ya ODM na sisi hapa unatuona. Hii hakuna kurudi nyuma. Hii chama lazima ifike huku mbele iwe state house. Mnakubali? Lakini kuna kitu hapa kidogo ambayo inaitwa delegate congress. Na hiyo nataka nyinyi mnisaidie nyinyi yote. Mtanisaidia? Nimeshauriana na wazee wenu huku ndani. Na tumesema tunasikia baba anafanya kitu August 9th sijui huko Nairobi. December 9th. Yes. Mumesikia hiyo? Yes. Sasa sisi tunasema hata watu Mount Kenya wanaweza shauriana, si ndio? Yes. Hata hiyo December 9th delegates wote wa ODM Central and Eastern Kenya tutakutana hapa Meru. Hapa Meru hata sisi tushauriane. Mumekubali hiyo? Yes. Mumekubali hiyo? Yeah. Akifanya yake tunafanya yetu. Yeah. Akifanya yake tunafanya yetu. Bas, sio ni siasa? Yeah. Sio ni siasa? Ndio hiyo. Twende vita, twende kazi. Asanteni sana. Amen. Barikiwa. Barikiwa sana mkubwa. Thank you. Thank you. Ni kalian dangga ubah.